Karibu sana mtazamaji wa American TV. Mimi ni Moses Kenywa. Hii ni Freestyle Talk episode 13. Mada yetu leo itakuwa vijana ambao wanaenda kule mashambani, wanauza shamba ili wakuje kujivinjari mjini. Ndani ya nyumba kama kawa kama dawa tuko na Soft Boy ambaye ndiye host wa show. Yes, Champe yuko ndani. Stop the boy between the scene. Hapa tuko na the host mwenyewe. Take it over. Okay. Asanteni sana watazamaji na karibu katika show letu la siku la leo. Kwa hivyo nawaomba tu mahali mlipo mcomment, mlike katika page zetu za American TV. Na kama vile umeambiwa show yetu ni kuhuzu, kwa nini mavijana mnatumia pesa yenu ambayo mmeitafuta kwa njasho? Kwa starehe na zikiisha pesa wakati zimenidimia tu hivi kidogo, mnarudi mashambani, mnaenda mnauza shamba ama unauza ng'ombe yenu yenye mnatengemeanga pale kulima, ama unauza ng'ombe ya mzazi ile anatengemeanga kukamua maziwa kila asubuhi, alafu narudi mjini tena unakuja kutesa na kina mashakira hapa mjini. Then ikiisha depression inakuingia, unarudi shambani tena unaanza kutesa huko, unazungua mama pima huko. Wewe ndio utaki kuona kukuwa jirani so, ukipita. Mimi nakataa bwana. Ukifanya kazi, umefanya kazi, unatoa jasho. Pesa ni yako. Yeah. Uko na do. Uko na pesa. Sasa unatumia. Yeah. Lakini mimi sikubaliani na wewe kama. Maana hii pesa ukipata pesa unafaa uitunze. Nairobi vijana wanakuja. Tuseme for example umetoka mashinani, umekuja Nairobi, umekuja na makaratasi yako kidogo. Kuna shida gani ukitoka kuna shida gani ukienda Nairobi? Unajua huwezi kama alipa. Nielewe tu kwa urahisi. Umetoka mashinani, wazazi umewaacha pale wakiwa na matumaini ya kwamba ukikuja Nairobi utajaribu kujijenga uwasaidie. Ukiingia hapa mjini una hustle, unaingia kwa muhindi pale, anakupea kazi, unachapa kazi, anakupea ka manager. Lakini kidogo kidogo kuna mahali inakaa kidogo ni kama hao vijana unawaonea kidogo. Sijui vijana ama ni waonea, si kuwaonea. Kwa sababu mtu amefanya kazi. Amepiga shughuli zake, si ndio? Yeah, amepiga kazi. Make do. Yeah. Na hii pesa ni yako. Hajaiba, hajaibia mtu. Sawa, pesa ni yako. Pesa ni yako, sikatai. Lakini pesa, umepata pesa. Umesahau nyumbani, uliacha watu wakiteseka. Umesahau nyumbani, ulikuja Nairobi ukiwa umeweka kwa akili yako ya kwamba nikipata pesa kitu ya kwanza ni kujenga nyumba. Unasahau ya kwamba kuna ahadi uliziweka nyumbani ni kwa ajili ya maisha yako ya nyumbani. Unakuja Nairobi unapata pesa, pesa inaingia, badala ya ufikirie mambo ya nyumbani, wewe ndio huyo sasa unakimbia katika pesa. Pesa unazitengenezea kule mashinani, si ndio? Yeah, obviously uwezi ukatoka tu bila kuangalia mamako kidogo pale, mzee wako tena au watu. Wakati unajivinjari bwana. Wakati ulikuwa unataabika, si ndio? Kwanza kabisa ulimaliza chuo, si ndio? Umekuja hapa mjini. Ukaanza kuishi hapa kitongoji duni. Umeishi pale, umeanza kupiga kazi ya koroga. Umebeba karai. Unapandisha gorofa ya 5 mzee. Ya 6 koroga. Unaingia 6. Unatoka saa 2 usiku. Mara umeachwa pale kwa site atimwagilia maji, mara sijui mwa sijui misumari kwa mbao, sijui prepare mawe za kesho. Mwagilia maji. Sasa wewe umepiga shughuli hapo, miezi 6. Umeanza kupata kanyumba kadogo kama bati pale, Hizi tushanti tumezoea, tumekaa hii life, tumekaa na tunajua vile tunaongea hapa ni life ambayo tunapitia growing up na pia tukijidevelop. So si umepiga hiyo shughuli, umeanza pale kwa nyumba ya mabati. Kidogo mambo imejipa solondi, huyu amekuja amekupata pale kidogo, amepata uko na bidii sana, amekupeleka mbele, umeingia Mugoya. Umefanya pale Mugoya kidogo, umepata experience, umeanza ile koroga, umeachana na koroga, samahani, alafu imekuwa wewe ni fundi. Hapa rangi, sijui fixing, fittings na vitu kama hizo. Hauibii mtu. Unafanya kazi, si ndio? Tuko pamoja. Hauibii mtu, unafanya kazi na unalipwa. Unalipwa. Unakaa vizuri. Lakini kuna kitu unafaa uelewe. Usijiumize bana. Utakaa vizuri leo. Kesho hiyo pesa inaweza kosekana ama ile kazi ikosekane. Na unajua vijana siku hizi, Kuna ya kesho. Sikiza story vizuri. Kijana amepiga pale sasa solo, amemuingiza pale, ameanza kukua, hata anasimamia mafundi wawili watatu. Amekuwa foreman. Mshahara imeongezeka. Kijana ako na bidii, amejituma, ameanza kulipa ka certificate course fulani hata pale Kenya Institute of
mnazijua, si ndio? Aviation, sijui nani. Kuna tu college pale, unaanza kufanya kazi ya, ya electronics, sijui umefanya kazi hata ya design, hata kazi, kuna kazi nyingi sana, kuna kosi nyingi. So hilo kijana amepata ka certificate, bado anamfuata solo, anapiga shughuli pale, anasupervise pale kwa site, anarudi pale masaya jioni ama weekend, anaenda anapiga kosi ya? Kijana yetu, ndo huyo amemaliza certificate. Solo amempeleka tena huko kwa watu wa barabara. Wamepiga. Kijana ana save vizuri. Ameenda pale ameongeza masomo. Amepata diploma. Sijui food and sijui science. Anafuata dream. Unaona anafuata dream. Aliingia Koroga, akiingia Koroga, kumbuka haikuwa ati ndio dream yake. Ni kijana amechora. Anajua mimi nikipata pesa nita save. Lakini ako focused. Ako focused. Na dream yangu nataka nikuwe food and beverage manager. Nakumbuka at the same time akiwa focused. Si ati ana hela kwa mfuko. Kuna hela zinaingia. Na anaziweka vizuri. Very good. Yeah. Okay, sasa shida iko wapi? Mimi nashukuru wale wa vijana wanafanya hivyo kama vile manager amesema. Hao nawashukuru 100%. Mzidi kufanya hivyo. Lakini hao wa vijana wenye wanakuja Nairobi ama wanaenda Mombasa ama Garissa, wanachukua hiyo, wameanza kupata pesa, alafu badala waingie katika masomo ama wafanye kitu ya manufaa katika maisha yao, wanaingia pale mjini wanaanza kutesa. Unasikia bwana soft boy? Bwana soft boy. Hebu sikia hapa hii. Yaani mimi niko na pesa tangu kidogo, si ndio? Mimi ninajua mbali natoa pesa. Nikikula raha ina shida gani kakangu? Hebu niambie. Unajua hapo sasa. Inasema unajua wazo hilo wanasema. Unaona hata wenye kutengeneza soda ya Coca-Cola. Walisema enjoy Coca-Cola. Enjoy yourself. Lakini wao walikuwa wenyewe. Wao wenyewe walikuwa wanataka kupiga. Walikuwa wanauza brand yao. Wao walikuwa wanataka kuzitengeneza. Enjoy. Walikuwa wanataka kuzitengeneza. Atukatai. So sasa unajua wanajaribu to make dough. Wewe ukinywa soda unasikia poa. Unajua mimi sikubaliani na hiyo. Unataka kukunywa ukiwa umejificha. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Unakunywa kama ujivichi, lakini unakunywa ukiwa unajua kesho iko siku utahitaji hiyo soda. Sio tu kunywa leo kabisa kabisa uzote mpaka kesho hauna ya kesho. Wale ambao wanakula yote, kijana ndio huyo. Amepata diploma. Tunaendelea. Mimi nataka kukupeleka vizuri. Twende, kama itawezekana utatokea. Twende. Lazima niwatetee vijana au vipi? Vijana tuko pamoja. Lazima upige look. Amepata diploma. Uko na pesa yako piga look. Kwa mjengo ameanza kutuma barua zake. Application sijui kule mahotelizi. Amefanya F&B. Ako na barua zinasema. Amefanya kazi miaka ngapi? Mbili karibu tatu pale kwa solo. Na amepiga, amesave, amefanya diploma. Kidogo solo anambariki. Kijana anaingia kazi kule hoteli kubwa. Anafanya, anaanzia pale supervisor, pale wafunda trio range. Kidogo amepanda ngazi after miezi sita. Ameanza kupata mihela, amepatiwa kagari ya kazi. Huyu kijana ako na makosa gani akianza kujijenjoy? Amehama pale kijijini. Si mlikuwa mnaishi naye pale? Ameenda amekomboa pale kwa estate, gated community. Analipa rent ya 1040. Kumbuka akiwa nyumbani. Na alikuwa ameteseka, kumbuka akiwa nyumbani. Kiatu ilikuwa ni kanda, ilikuwa inaitwa jezi ya kala hizi. Alikuwa na slippers. Alikuwa anatembelea taya. Alikuwa anatembelea taya. Unapata? Ama kuna hizi clocks. Unaona? Kuna shida gani akinunua timba? Kuna shida gani akipiga jeans? Akipiga look? Kwa hivi. Shida iko wapi? Siku ya leo itapita, lakini kesho itakuwa vipi? Mimi lazima ningare mara. Ama vipi mavijana? Lazima ningare. Lakini mavijana jaribu usemka kitu. Okay. Kama ni pesa imeanza kuingia, wewe usibonde raha nayo yote. Wewe jipange safe. Sijasema na. Alafu iko kitu kingine. Mavijana siku hizo na kama hapa mjini, wanasema eti mjini wanatumia akili, nguvu ni kijijini. Anasahau ya kwamba kule kijijini anafaa atumie nguvu pia kujenga. Sasa anakuja hapa Nairobi, anapata pesa, anasahau kama aliacha watu nyumbani, kama anavaa anjenge kwa sababu ya familia yake. Kazi yako ya kwanza vile uliingia Nairobi ilikuwa kazi gani? Mimi nilikuwa kinyozi ondani. Ulikuwa unalipwa pesa ngapi? Nilikuwa nalipwa tuseme kama weekend nilikuwa natoka pale na 2500. Kwa siku ama kwa siku weekend 2500 kwa wiki, kwa wiki 2000 ama ni kwa weekend. Tuseme kama weekend Saturday na Sunday nilikuwa naweza tengeneza 5000. Hizi siku zingine nilikuwa nachezea hapo Ngiri,
ngiri moja, mia mbili. Hizo ndizo ile pesa. Unataka kuniambia kwamba ulikuwa unakula choma? Ah, ngoja nikuulize. Ngoja nikwambie mzee. Si kuteza sana. Si kuteza sana. Lazima ulikuwa unakula kule shaya chini, si ndio? Nikula kuku. Nilikuwa nakaa maji ya chini, lakini ukiwa umejifinya. Si lazima ningejifinya kwa sababu najua ni lazima nikule, lazima nikule mzuri kama pesa iko. Nyumba ilikuwa nakaa elfu saba tu. Sasa ndio huyo wewe ukatoka pale kwa kinyozi, si ndio? Kidogo uka advance. Ulikuwa unaishi nyumba 5000. Umetoka pale kazi ya kinyozi. Umeadvance. Hasa imeenda juu. Yeah. Umeanza kulipwa na kampuni. Yeah. Unapatiwa uko kwa uko na paisley. Yeah. Ulikuwa unakula madondo. Unaniambia ulirudi kuendelea kukula madondo chapati. Hata ndio niliteremsha. Ilikuwa nakaa ya 7000. Nikateremka nikaanza kukaa ya 5000. Ili nijaribu kujijenga. Mimi sikubadilisha class. Niliteremka. By the way hawa ndio wale kwa nyumba wao ndio wanaitajwa. Wangati. Kukula zikoja. Yeah, hawa ndio wangati. Kukula nikoja. Kijana, kijana uko na doo yako, uko na pesa yako, umefanya kazi, ujaibia mtu, kula vizuri, piga luki yako, tembea kwenye ma street hii. Hapa ni American TV, in yeah. Freestyle Talk. Tunauliza, kama umeanza kupata pesa, kuna kijana rafiki yangu, na hii ni true story. Yeah. Mi upenda sana sana kuja na true story. Uh-huh. Kijana rafiki yangu, alikuwa fundi wa stima. Uh-huh. Na kidogo, maisha ilikuwa imemkalia ngumu sana, hakuna kazi. Uh-huh. So, miaka kama 4-5 imepita, uh-huh, ikatokea kuna kazi inafanywa ya stima. Uh-huh. Nafikiri miaka 5-6 hivi. Uh-huh. Na ikakuwa kuna boom ya kazi ya stima. Uh-huh. Kidogo, kukakuwa na ile serikali kuna program walileta inaitwa last mile. Uh-huh. Ile last mile, uh-huh, jamaa alikuwa na struggle sana kupata kibarua ya wiring. Uh-huh. Last mile kukuja, uh-huh, asante sana kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na deputy wake William Ruto kwa sababu mlisaidia vijana ku create hizo opportunities. Yeah. So ile last mile ilipokuja, uh-huh, ikabindi kijiji, vijiji zote zenye hakuna stima, uh-huh, lazima ziwekwe stima. Kila mtu, kila Mkenya lazima afikiwe na stima. Yeah, yeah, ilikuwa inaitwa stima mashinani. Eh, hey, yeah, stima, yeah, mashinani. Mm. Jamaa, uh-huh, kidogo leo poop kesho tunamuona na gari. Uh-huh. Anakujua? Yeye ni engineer, alikuwa amesoma electrical engineering. Yeah, electrical. But sasa hakukuwa na kazi, uh-huh, alikuwa anatesa pale kwa base, uh-huh, akishikisha kajaba. Uh-huh. Na kila mara kwa mara, uh-huh, alikuwa ananiambia niache mzani nitupie kakitu. Nitupie kakitu. Alikuwa, alikuwa chini sana. Chini sana. Uh-huh. Na watu utoka chini, yeah, kukuwa chini haina shida. Yeah. Watu utoka chini. So, yule kijana boom ikatokea, akachukuliwa akaingizwa kwa kazi ya kuinstall hizo stima, mm-hmm, kwa maploti. Yeah. Na kuambia within the first month, mm-hmm, mm-hmm, alikuwa amechange kila kitu. Mm-hmm. Alikuwa anapika tule tu, unazielewa zile tu, tu nini, chrome, hizo, yeah, hizo, yeah, zile za tot. Tot, yeah, hizo, hizo, yeah, za. Zile na mwagika yote. Yeah. Hakuna andpofu, nimenyamaza. Umetulia. Yeah, alafu unafunika, unafunga macho. Yeah, unajikaza. Alikuwa hapo. Mm-hmm. Na hata hizo hazikuwa zinapatikana kwa urahisi. Uh-huh. Ilikuwa ni kuchanga changa hapa, uh-huh, niongezee mbao, uh-huh, niko na kini. Maisha imepanda kiwango. Sasa kidogo, yeah, tuliona meza inachafuliwa. Mm-hmm. Mzinga. The first month. Yeah. Mzinga. Mzinga, alafu, mm-hmm, company imechange. Uh-huh. Yes, anakuja ile ile base. Mm-hmm. But this time anakuja na watu wake. Yeah. Kawaida ilikuwa anakuja peke yake. Peke yake anapata, uh-huh, watu wa base wanapiga story na gawia ka jaba. Yeah. Lakini tuelewane kitu moja hapa. Mm. Sio maringo. Ah, ni kiwango imeinuka. Ele. Sawa, sio maringo. Sio maringo. Haya, twende. Kwa nini mtaja maringo? Pesa ni zake. Ameanza kuja na watu. Kidogo. Bado wako na very friendly, very friendly. Okay. Hapo ndio akaanza tena kazi ikaongezeka mwezi mwingine. Uh-huh. Na ikakuwa ni aje? Pesa inaongezeka. Uh-huh. Akahama pale. Uh-huh. Akaenda kwa base ya juu kidogo. From one level, yeah, to another level. Sasa wanataka kuniambia tena wanataka kurudi chini tena. Tukirudi. Ah, itategemea. Wacha tuwapatie anos tukirudi. Tutajua vile kulienda. Hapa ni American TV, mimi naitwa Moses Kenyo. Yeah. Tuko na anos zetu na tutapewa na Tony Stopper mwenyewe. Wewe mtazamaji uko pale nyumbani, ni American TV on Facebook, on Twitter, YouTube, tuko American TV on Instagram, American_TV. Shukran sana, kumbuka kuna coronavirus. Hii corona inatesa watu sana na inaangaisha dunia nzima. Kama vile Soro amekuambia, amekuwa akitembea tembea kwa magari. Yeah. Mazuri pale
Na unakuta ni aje kunaendelea huko? Bado kumeimprove hapa. Unajua kuna kitu moja. Watu huwa wanasikia lakini kutekeleza inakuwa ni ngumu. Unajua watu wamezoea kutangamana kwa vijiji. Sasa hata kwa magari utapata msongamano. Sasa watu wanapuuza sana, lakini nataka niwaambie hivi, sio vizuri uingie kwa gari ulikuwa una ugonjwa, utoe ugonjwa upelekee familia. Itakuwa ni vibaya sana. Kwa hiyo tuzingatie yale maadili ambayo serikali imetuwekea. Tuendelee kusanitize na keep distance. Ah, kidogo pia utakumbuka leo kuna mechi kati ya Chelsea na Manchester. Watu wa Man U. Man City. Sasa hii mechi nakumbuka kuna base nyingi sana na kidogo corona bando iko. Najua watu watakuwa wamefurika. Jamani, kama unaenda coach game, enda pahali hakuna watu wengi, kuna social distance. Yeah. Unaweza enda pale kusherekea timu yako, utoke na ugonjwa ukalete tena pale kwa familia yako. Coronavirus ni real na inaambukizwa watu mkitangamana. Mm-hmm. Especially amjakaa mahali pamoja, muishi pahali pamoja. Kwa hivyo chunga sana kukaa kwa crowded places. Ukienda kuwatch game kaa pale. Yeah. Alafu hakikisha kuna distance kubwa between wewe na mwenzako. Kwa sababu najua mashabiki watatokelezea. Yeah. Na ataenda kuwatch hiyo game. Avoid big crowds kama hali kukona company, kuna space kubwa. Na sasa nafikiri kwa hii climate pia ni vizuri unapiga kahawa yako pale, unaweka ndimu pale, maji moto. Yeah, mwili inachangamka kidogo. Mm-hmm. Ikiwezo piga press up. Fitness pia. Yeah, mwili na sweat, yeah. Mazoezi. Zote unatoka mbio. Kumbuka kuna maagizo ya Wizara ya Afya. Yeah. Na pia haya maagizo pia lazima tufuatilie. Kama tunataka kuokoa maisha yetu na jamii, tafadhali sanitize, vaa mask. Na pia unao mkono mara mingi iwezekanavyo. Hii ni American TV. Tunarejea na Solo, yeah, na Softboy na Stopper. Thank alafu you. OFB tunamuona ni Mato akiwa Kisumu. Tunakurank sana Rose Njeru watching from and enjoying the show. Tunakubig up sana nyindo watu wetu. Mm-hmm. That's good. Yeah, Rubin kutoka pande za Buruburu. Hey, anasema mimi ni boy, mimi Joe, mimi natambua luku mbaya. Hakuna venye neza pata doo, alafu tena nirudi kwa madondo. Naenda nakula hiyo kuku kabisa. Huyo tunaingiana na yeye mara hiyo hiyo. Teza githeri kabisa. Teza mzokoi nani. Tukirejea hapa na Softboy. Softboy, yes. Ulisema ati mtu aeke pesa zake vizuri. Pesa itabidi utunze pesa kwa ajili ya kesho. Tunaona pia hii ndio tuna save. Uwezi ukaishi ukiwa umejifinyilia maisha yako yote. As much as unataka kusave do, pia ni vizuri kujibamba au narudishia mwili shukrani. Yeah. Kijana wetu, story yake unataka kusikia ama tuachie hapo? Tuendelee. Sasa kijana, okay, alipata ile kazi na akaweza kupanda ngazi. Akahama, akaenda estate pale. Yeah. Na kidogo kazi ikastabilize, na akaanza sasa company ikachange kabisa. Yeye hakupotea kabisa. Kila mara kwa mara ako rada, ako on tools. Yeah. Anakuja pale base. Kumbuka ako na network, ako connected. Yako connected. Sababu kama hangekuwa connected, hangekuwa amefika pale. Weekend alikuwa anakuja, anatupia watu moja. Yeah. Alafu ako na rende. Yeah. Yeah, rende very admirable. Yeah. Unajua akina Shakira ashaingia kwa game. After mkienda kirudi Shakira mwingine. Hapo ndio nakubaliana na serikali inaposema if you have to drink responsibly. Sasa yeye do your thing responsibly. Vileo bwana anabugia kubugia, ameleta, ameintroduce wakina Shakira pale kwa show. Hao ndio wamekuwa ma show stopper. Hapo ndio Slay Queen walikuwa wameanza kukuja. Kina Suzi. Sasa amekuja na kina Slay Queen wote bwana. Maisha imekuwa tamu vipi? Sasa kazi ilikuja ikaisha. Na ujue ikiisha. Hivyo sasa ndio nilikuwa nasema let us story. Kazi ilikuisha. Hapo nilikuwa nataka no money no Slay Queen. Ngoja tusikie. Walipotea, walienda. Kulienda aje? Alirudi pale base. Mng'aro ameng'ara. Look iko. Yaani look yake imetii, yani inaitangu ile look imeenda shule. Unajua unaweza kuwa una hela lakini uko smart. Hiyo hela kidogo uko nayo una maintain. Sawa, maana utakubalika. Hela hamna. Utakubalika kama unataka look zinianini. Unajua kuna kitu inaitwa kukubali hali venye ilivyo. Wakati kazi iliisha after a whole year.
So yeye hako kubali. Akubali kama aliendelea kuishi yale maisha. Eh, vijana tujikubali bana. Alianza kuishi, aliendelea. Mm-hmm. So ile tudogo kidogo ilikuwa inabakia akafyonza. Akanyonya. Akanyonya yote. Akaipepeta. Alafu unajua anataka bado ku maintain ile life. Ndeni glasi yake ile slay nini. Anataka bado anakuja nao na gari, gari ya kaa haya. Alikuwa anakuja na gari. Na alikuwa ameniambia ni yake lakini kidogo mimi nilikuwa naona mara simu eh bana uko kwani ulienda wapi hizo siku zimepita eh siku bana but alikuwa na afford anakuja gari amejaza anatesa hapo kidogo but wanaenda nene mimi nimeenda Nairobi West mimi nimeenda sijui wapi eh hapo umenikumbusha rafiki yangu mmoja alikuwa na mihela sana alikuwa na pesa mbaya sasa ikawa amechukua Uber anachukua Uber anaenda anajivinjari nini ma club nini ma night ikafika mahali ile hele ikaisha sasa unajua amezoea ile Uber anachukua ule mwenye Uber anajua pesa hiyo jamaa kuna mrembo pale pesa hakuna mrembo alienda mrembo alitoroka kwa sababu ya jamaa alishukishwa so mnajaribu kusema bwana vijana usikue mnajaribu kusema mnajaribu kuambia wa vijana aje mnajaribu kuambia wa vijana kumalizia tu ndio sasa ujue vile hebu nipe hebu nipe hiyo story jamaa wangu alifanya hivi pesa imeisha na sasa anataka ku maintain ile life ile lifestyle wakina Shakira wamemtoka gari zimechukuliwa za kahaya amerudi pale base ametupata pale ana baiskeli ameanza ala baiskeli ameanza tena ni aje si niongezee mbao nitolee form nitolee form bana mimi alikuwa ameomoka vizuri na unajua alikuwa tetesi ilikuwa nini mimi narudi kule saizi tuko break kidogo hata kuna check yenye haijakuja tuko break kama anasema tuko break kama American jiji So ilikuwa ati ni cheke ijatoka alafu supply imeenda chini ikifika next month tumerudi so hapa ni maintain na chorea my friend alikaa hapo unajua alikuwa amehamia ka estate ya gate kidogo alianza kufurushwa akakuja mimi ni rafiki mkubwa na tulikuwa tumetoka kula kijijini aliniambia kwanza ka flat screen ameuza ka laptop ameuza ameenda haya timba ndio hizo haya inabidi avae floater timba imeshukuliwa na msee wa Gox mazema vijana usikule pesa yote bana sasa responsible hivi ndio kulienda nilikuja kaniambia unachua niache unaona kule ushago mimi niko na shamba kubwa sana nilipewa na mzee unajua nimeoa sasa niko na bibi hapa na unajua familia ikiwa hapa hawezi endelea kuteseka mimi nafikiria niende niuze ile shamba nikuje tulipe nyumba ya hapa nikamwambia iendange hivyo akaniambia shamba ni yangu alafu unaona sasa nimeanza kudaiwa na watu wananibeba ujinga hivyo ndio wananibeba ufala sana mimi niko na land mimi si fala na niko na land niko na mali yangu hiyo mali imelala mimi ni sonko niko nataka wajue mimi ni sonko hata wakiona hata hii kazi ikiisha hii kazi sio chochote hii ilikuwa tu ni ni madaha mimi nikirudi kule nakuja nimejipanga hiyo nyumba na nipisho rent na inunua ataenda kuuza ngombe ya mzee Ngombe gani? Kitu yenye na mali. Alienda akauza shamba. Alienda karibu akatakate mzee na panga. Anadai. Alitoa anasema mimi nipatiwe mali yangu. Shamba yangu nionyeshe. Mzee akasema vijana hii mali ni yenu. Fanyeni hivyo hivyo. Vijana mzee usipende raha sana bana. Aliuza. Kwanza kitu yenye na mali. Raha mbele. Aliuza. Yule mama yule alikuwa amekaa naye pale. Akamletea pesa zote. At the end ya kupiga budget. Hiyo pesa panga. Kidogo tusinunue huku tukanunua kule. Kidogo kule shamba sijui ileti. Bado hiyo pesa inakuliwa. Pesa inakuliwa. Shakira wamerudi. Wamerudi. Wanarudigi? Jamaa anapiga maluki zake kama kawaida. Luku zimerudi. Jamaa gari imerudi. Bado ni kahaya. Na bado anazunguka ile pesa si ati inaongezeka. Sasa iko hivi. Ana shamba kwao. Ana kazi huko. Hajajipanga. Na nyumba Shakira alienda. Yule sugar mama alienda. Nyumba walifurushwa. Laptop ameuza. Kila kitu. Sasa yeye alirejelea wapi? Kitongoji duni. Mahali alikuwa ameanze. Na sasa ameshikwa na stress, anaishi kwa mama Pima. Stress zinaishia kwa mama Pima. Ongea na vijana. Sasa vijana, vijana ile kitu nataka kuambia ni kwamba kama umepata kazi Nairobi ama mahali popote mjini kule.
jitume, save pesa. Kama ni pesa imeanza kuingia usijaribu kupandisha kilazi sana. Kumbuka iko kesho. Kesho kazi inaweza koza kama vile tulikozeshwa kazi na corona. Save pesa, after umesave pesa, ukiona sasa imezidi, imezidi, invest pesa, nunua plot. Jenga hata kioski maji. Lakini usisahau kupiga look. Look nayo apige lakini ile ya kujipimia. Na huko nayo piga look. Piga look lakini ile ya kujipimia. Hatukatai lakini usipige look. Usipige look. Usipige look. Usipige look. Usikubali kuparara. Alafu kitu kingine kumpa mtu. Usipige look ya kujionyesha. Piga look yako. Wewe si celebrity. Wewe si celebrity. Kwa hiyo leo lazima nikuje. Usijifanye sijui fulani. Wewe usijaribu. Be yourself. Usijaribu kupandisha glasses tufanane na mtu fulani. Piga look yako. Kumbuka na make sure ndo unabakisha. Yeah. Kumbuka umetoka wapi? Na ukumbuke mathe pale home bana. Kumbuka nyumbani zaidi kumbuka nyumbani. Ukikumbuka nyumbani na Mungu pia atakuongezea. Maana wazazi ndio watafanya ubarikiwe. Pale nyumbani kama kuna watoto wanataka wasomeshwe, someshwa wao pesa milango ifunguke ya pesa. So tukija mjini tuziteze sana. Yeah. Tuziweke glasi juu. Piga mahesabu vile utatajirika, vile maisha yako ya kesho, kama utakuwa umezeeka, kama ulifutwa kampuni, vile utaenda kuishi kijijini, wazee wakikuheshimu kule. Unajua ukienda kule, ukirudi kule, kama umetoka Nairobi na umesota, wewe sasa unaonekananga mtu bure kabisa. Yeah. Masile kunipia, msimalizie kijana sana. At least mnabakishia hata fare bana. Sikule yote bana. Nuku, ngozi ni pepo. Eh bana, at least mnabakishia ndio apata nyingine. Na unamuombea. Asile. Sile queen watabeba mpaka zile laptop. Ah, kwanza hawajeki. Kwanza hawajeki. So hawajeki tiwe na huruma na ndugu zetu. Chumbiana na mrembo mmoja, acha mambo za kuleta rende pale ati kwako ni party after party. Solo una ujumbe pale kutoka pande za Filipino ama tunafunga mangani? Filipino atina ujumbe pale. Naona kuna mahali anajaribu kutype. Nafikiri ka network kidogo imepotea. Lakini kuna ujumbe hapa. Kuna ujumbe kutoka pale Isili. Ya yuko Jemo Jemo anasema big up, hiyo show iko fine, hiyo show ni fire. Keep it up American TV. Alafu ile kitu nyingine naweza sema ni kwamba tuna big up Lifewire mwenyewe. Lifewire amekuwa likizoni kidogo. Atarejelea hivi karibuni. Tunamiss by the way. Tunamiss sana. Lifewire mwenyewe anakuwa hapa kuanzia wiki ijayo. Yeah. Kwa hivyo mashabiki wa Lifewire, kaeni pale pale msibanduke. Yeah. Kumbuka pia Betty yuko. Betty aka Bibi Onjivo. Atakuwa hapa Wednesday. Very na good girl vibes. Yeah. Tuko na Tony Stopper, tuko na nani? Solo Champe, Softy Boy mwenyewe, mwana Chelsea. Mimi ni mwana Chelsea. Leo ndio tunakaranga Man City baya sana. Mimi ni Moses Kenyo. Nataka kuambia hivi. Vijana, ukikuja hapa mjini, piga kazi, save dough. Usirudi kuuza shamba ya babako. Ile shamba, end of develop. Watoto wako, wapate mahali pa kuishi. Piga shughuli hapa, save dough, end of develop ile shamba ulipewa. Ile shamba ulipewa, inafaa unaachia watoto wako, na ukiwa umeidevelop. Such that, wale watoto wako, hawatakuja kupata shida ya mahali pa kuishi. Ishi hawatakosa chakula. Lakini ukija hapa, upige kazi, uharibu pesa zote, urudi kule kijijini, uuze shamba, my friend, utakuwa umeharibu maisha ya vizazi vijavyo. Ile shamba ikuangi ya kuuza, ile shamba unaidevelop, unaimprove. Vile ulipatiwa, make it better. So that your children will go there and they'll never have to suffer. My friends, take care of the property that has been handed down to you by your fathers and your forefathers. And be responsible. You will live a very good life. Be responsible, work, maintain a good look, kama vile Solo amesema, but at the same time, make sure you are saving money, you are developing the property. Remember your parents, your siblings. Remember your parents and your siblings. Yeah. Help them out. Help them develop. Wale wanahitaji karo ya shule, please support them. Let them go through their educations. And then you will all come back together and you will be able to have a good life and your children will prosper. That is what you should do with the property that has been handed down to you by your fathers. Yeah. Hapa ni American TV. Tuko hapa kukupatia education, good vibes, and positive vibes. Mimi ni Moses Kenyo. Keep it American TV. Have a good night. God bless you so much. God bless.